umeona Makezi, guys, nilifura miguu singeenda ya Makezi, nikaopti kuacha. Baba ndio wale wanatoka, wameingia kanisa wakatoka. Aki guys, aki nyi watu mnafikianga hii kazi ni rahisi. Hata wewe upewa mwenye nasema tufanyaki vizuri, wewe utapewa kesho yake, utawasema urudi ufanye, utaepa tu. You will never come back. Yo baba wanatoka. Umeona? Wacha nitege somewhere hapa hivi muone wakitoka. Yo wanatoka. Umeona? Unaona? Baba ndio hao wameenda. Gari hata kama ni kamze. Jamani, twende twende wewe waepe. Hapo hizo kando kando waepe. Enda enda enda. Pita mbele. Sasa popo kwa kisa mpaka twende mbele yao wote. Na mwingine akisema huu demo hati simu ule alikuwa jana. Enda, enda bro. Tunapita aje hivi? Ah, wewe.